kubatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Mara sharti ya miliki yae hata aweke maadui wake wote chini ya tatu mstari wa kwanza hadi ule wa sita tusoma kwa Bwana. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi elimu na yeye alihitimu elimu ya msingi mwaka 2011 katika shule ya Yombo Vituka, na baadaye alihitimu elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Temeke mwaka 2016. Mwaka 2017 alipata elimu ya ngazi ya chuo katika taaluma au fani ya sanaa ya habari katika chuo cha Data Star. Kazi marehemu katika uhai wake alijihusisha na kazi za fani ya sanaa na teknolojia ya habari kwa kujishirikisha na makampuni au taasisi binafsi mbalimbali zikiwemo RICC Media, Rai TV, akiwa kama online presenting editor na pia videographer na video actor. Kufariki marehemu alipatwa na mshtuko wa ghafla usiku wa kuamkia tarehe 18/2023 eneo la airport alipokuwa anaishi. Baada ya mshtuko alipoteza fahamu na kukimbizwa hospitali ya Mando ambapo madaktari walithibitisha kifo chake. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kuja katika mahali hapa Bwana, hatukupanga wala kuna mtu alipanga ratiba hii ya siku ya leo, lakini Mungu unafahamu kuliko sisi tunavyojijua. Tunaomba Jehova, wakati tena Roho Mtakatifu pamoja nasi katika ibada hii ya kumwaga mpendo wetu na rafiki yetu na mtoto wetu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba faraja ya kweli ndani ya mioyo ya watoto wako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Tunaachilia nguvu yako na uweza wako. Tunakataa kila roho ya kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ukasimame peke yako, ukatuongoze sawa sawa na kusudi lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tutaimba wimbo wa 374, nchi nzuri ya metameta. 374. Nchi nzuri ya metameta, uoneka na kule mbali. Nae Yesu utuongoza, o tukafike, tukafike na sisi huko simbali. See you.
kuzaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Leo je taabu. Leo huwa kishokatwa kimbia kama kivuli wala akai. Hapa hatuna mji udumuo bali tutafuta ule ujao. Kwa maana tukuja na kitu duniani tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na liimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Chazi ametolewa katika kutoka katika maisha haya. Basi nyenyekeze mbele ya Mungu Mwenyezi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti tukiomba hivi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Uamrisha mtu mavumbini usemapo rudi yenye wanadamu. Maana miaka elfu machoni pako ni kama kisha ya jana kisha kupita, na kama kesha la usiku. Wamwagarikisha kuwa kama usingizi asubuhi huwa kama majani ya meao, asubuhi yachipuka na poleni sana. Nami niseme kwamba ibada hii inaongozwa na viongozi kutoka usharika wa Vituka. Kwa niaba ya mchungaji Alexi Erasto Mwanga, tunaye parish worker ambaye ndio ataongoza ibada hii akiwa ameambata maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika asira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kiti. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi tukakomesha mara. Ni nani ajuaye uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amen. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Tume Paulo.